Mchezo kati ya kikosi cha Ascona dhidi ya Oldiani umetamatika katika uwanja hapa wa Oldiani, ambapo ni mchezo mahususi kabisa ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na kuweza kulinda na kuzuia migogoro baina ya binadamu pamoja na wanyamapori. Mchezo huu ambao umehisaniwa na TPW ambao wanaitwa Tanzania People and Wildlife, ambao wamehakikisha kwamba burudani hii inafanyika. Hapo awali timu zote mbili zilizo kukabidhiwa jezi pamoja na mpira, lakini kwa kuna mchezo wa hisani, ambapo hapa mchezo umetamatika kwa dakika 90 kukamilika, ambapo Ascona na Oldiani milango ilikuwa ni migumu kwa timu zote mbili, lakini tukaenda kwenye mkwaju wa penalty na kikosi cha Ascona kufanikiwa kuondoka na ushindi wa penalty 6-5. Lakini mara baada ya mchezo umeweza kutamatika, naungana na nahodha upande kosi cha Oldiani, yeye atatuambia anaitwa nani, lakini pia mchezo ulikuwaje ambao kupelekea kupoteza kwa bao mikwa juu ya penalty. Bwana Blaza, mambo visogea hapa kidogo. Bwana mambo vipi? Mambo safi kabisa. Unakuta nani? Wanaita Juma Gugi. Bwana Juma Gugi, tuambie mechi ilikuwaje? Mechi ilikuwa nzuri kwa kweli. Tulifurahi, tunamshukuru Mungu, tumecheza vizuri. Hakuna majeraha, hakuna majeruhi, hatujagombana. Kiufupi mchezo ulikuwa mzuri. Waliwasidi wapi wapenzi wenu kwa maana ya Ascona? Wapinzani wetu kwanza tunawashukuru sana, na wenyewe wameonyesha nidhamu nzuri, wamecheza mpira mzuri, kwa hiyo washabiki nao wamefurahi vile vile, ila wametuzidi kwenye penati kwa sababu sisi tumekosa umakini wa kupata goli moja la penati. Mmepata jezi hizi kutoka kwa TPW, mnajisikiaje, lakini pia neno lenu lipi kutokana na mchezo ambao mmecheza? Tunashukuru sana kwa zawadi ambazo kwamba tumeweza kuzipata mwanzo kabla ya mchezo, na tunashukuru tumevaa jezi nzuri, tumependeza. Tunawashukuru viongozi wetu, wahisani, wadhamini wote, tunawashukuru sana na mchezo ni mzuri kabisa. Unaambia nini mashabiki zako? Mashabiki zangu nawaambia tusikate tamaa kwa sababu tumefungwa penati. Ni mchezo mzuri, na huu mchezo unaunganisha undugu, ujamaa, urafiki na ajira pia vile vile. Tunaomba viongozi pia na nyie muwe karibu na sisi. Shukrani sana. Asante. Mambo vipi? Poa poa. Wanakuita nani? Wananiita Shabani. Bwana Shabani, tuambie mechi ilikuwaje? Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mchezo wetu salama. Hatuna injury yoyote, tumecheza mpira mzuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ya tuambie, mmefanikiwa kuondoka na ushindi na mnakwenda mmepata zawadi. Pengine ugumu ulikuwa wapi kwa wapinzani wenu mpaka kwenda katika mikwaju ya penalty? Ugumu ulikuwa kwanza ni timu inayetufahamu vizuri, wao wamekuja kukamia. Kwa hiyo hatukuweza kuonesha mchezo mzuri kwa sababu malingo yetu mengi walikuwa na vuruga, na ni watu ambao wanajiungaunga, ila tunashukuru wamecheza mpira mzuri, mpira wa ushindani. Tumeweza ku maintain game dakika zote. Tumecheza, tumefika tuta, ila Mungu amekuwa upande wetu, tumeshinda. Okay, mmepewa elimu kuhusiana na namna ya kuweza kuzuia migogoro baina ya binadamu na wanyamapori, lakini pia mmepewa zawadi. Kwa nini kama wachezaji mnaondoka na kipi kutokana na kuwa mnakaa katika maeneo ambayo mpo karibu na hifadhi za wanyama? Kwanza ni washukuru hao wadhamini kwa kutambua kwamba kuna timu Oldiani na sisi tunapambana vizuri na hao wanyama, tunadhibiti vizuri, hatuwezi kuzuru wanyama, tunaishi nao kwa akili, kwa sababu sisi tuna akili kuliko wanyama, kwa hiyo tunawalinda na tunawatunza. Nikushukuru sana. Asante sana. Asante. Yes, bwana, huyo ni nahodha kosi cha Ascona ambaye ameweza kuelezea hapo Shabani Mavula. Kumbuka Ascona wao ndio wamefanikiwa kushinda katika mchezo huu wakiondoka na ushindi wa mikwaju ya penalty 6-5 mara baada ya dakika 90 kukamilika kwa 0-0. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi.